Ile juzi ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu ambao tunao 2024, majira ya saa 12 jioni, ndipo palitokea ajali ya producer Sosi Production. Huyu mshikaji alikuwa ni mwana sanaa, na leo tarehe 7 mwezi huu huu wa 7 ambapo ni siku kuu ya 77, pia ndo siku ambayo tunaenda kumsindikiza ndugu yetu huyo aliyetuacha hiyo juzi. Kama wanavyo nyome la watu wamekuja, watu wamejitokeza ili kuweza kumsindikiza kijana mwenzetu ambaye ametotoka kwa ajali. Kwa taarifa zilizokuwepo, ilikuwa inasemekana kuwa atazikwa hiyo jana, lakini haikuwa hivyo, na utaratibu ukasema kwamba leo ndo atakapozikwa. Maswali ni mengi sana, maana kwa taarifa tulizozipata hapo awali ilisemekana kwamba kwa ajali hiyo walikufa watu wanne, wengine watu watatu, lakini kufuatana na taarifa tulizozipata leo sasa kutoka kwa watu ambao walishuhudia ajali hiyo, walisema kwamba walifariki watu watatu, wakiwemo bodaboda wawili pamoja na ndugu yetu Sosi ambaye ametufanya leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuagana na mwili wake, kwa ajili ya kumhenzi, kwa ajili ya kumsindikiza. Unaweza kujiuliza kwa nini dunia sasa hivi rest in peace zinakuwa ni nyingi sana kuliko congratulations. Hii ni hali ya dunia, imekuwa kigeugeu. Watu wanakufa sana, ajali zinakuwa nyingi, vifo vinakuwa ni vingi kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kukuambia tu ni kwamba kuna kuwepo na mstari mdogo sana ambao unaotenganisha kifo na uhai wa binadamu. Kwa hiyo kila tunapoishi tuwe tunajiuliza, tunaishi vipi na Muumba wetu, tuko vipi na Mola wetu? Maana kwa sasa hivi vifo havitabiriki kabisa, si kwa vijana, si kwa watoto, si kwa wazee. Wanasanaa wote wana majonzi makubwa, jamii ya Nyarugusu ina masikitiko makubwa kwa kumpoteza nguli wa burudani, nguli wa mziki ambaye alikuwa ni mwandaaji bora wa nyimbo kabisa. Linaposemwa swala la production, Sosi ndiye mtu aliyekuja kuwa wa kwanza kufungua studio kwa mazingira ya hapa nyumbani kwetu, na hapo ndipo ukubwa wa jina lake ulianzia, na ndiyo maana leo wanasanaa, jamii ya Nyarugusu, watu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kumuaga ndugu yetu. Niseme tu kwa taarifa zaidi, sogelea akaunti ya Alobo Vibe TV, usikose kusubscribe kama hujafanya hivyo, ili kabisa uweze kupata zote breaking news ambazo zitaendelea kwenye msiba huu. Wote unawaona hapo wamesimama, wamekaa, wananyongonyea, wapo kwenye simanzi kubwa, wote ni wanasanaa pamoja na jamii ya Nyarugusu. Mwili wa ndugu yetu Sosi Production ndio ambao umewasili, na kama unavyoona watu wote wamekuja kwa ajili ya kupeleka kwenye msikiti kwa ajili ya ibada na kuweza kumuhenzi ndugu yetu. Inahuzunisha, inatia majonzi, inatia huruma, maana vifo vya vijana vimekuwa ni vingi sana. Unajua, licha ya kuwa kwenye harakati za utafutaji, lakini hii inauma sana, inauma, inauma sana, inauma kabisa. Na ndivyo tunavyokwenda malaloni, naisi ibada itafanyika kwenye msikiti ulionaopatikana katika zone ya kwanza, hapo ndipo patakafanyika ibada ya kumuaga ndugu yetu kwa watu wote.
Thank you.